Watoto wetu wamepoteza kazi. Ndugu zenu wamefukuzwa kwa manyumba kwa sababu walipoteza kazi, sasa wamekuwa evicted kwa manyumba. Kama huyu alikuwa kwa hiyo serikali ilikuwa kitawala haya yakitendeka, itakuwaje yeye ndio anarudi kusema atapata suluhisho? You are the source of the problem, and then you say you are the one who is now going to solve it.